Karibu katika chaneli yetu ya Ruhobe Fashion. We'll be right back.
mtazamaji wa chaneli yetu. Leo pia tumekuletea mishono mingine mizuri ya magauni ya vitenge, ambayo ni mishono inayopendeza sana, ambayo ni mishono ambayo inafanya vizuri, pia ni mishono ambayo itafaa katika maeneo tofauti tofauti. Tafadhali endelea kutazama mishono hii. Katika chaneli yetu tumejikita hasa zaidi katika mishono ya magauni, magauni ya special, magauni ya vitenge, magauni ya vitambaa na vitambaa mbalimbali. Pia tunaonesha design tofauti tofauti katika masuala ya mapambo, mashuka, neti, nguo za watoto, nguo za wababa, nguo za vijana, kila aina ya mavazi. Katika chaneli yetu hii ndicho kitu ambacho tunapenda kuonesha watazamaji wetu. Kwa hiyo katika chaneli yetu utajifunza vitu vingi, utajifunza mishono tofauti tofauti, utajifunza staili tofauti tofauti za uvaaji, mapambo, jinsi ya kupamba ukumbi, jinsi gani ya kudesign nguo, jinsi gani ya kudesign wearing style na vitu vingine vingi. Kwa hiyo katika chaneli yetu ya Ruhobe Fashion ni sehemu ambayo imejikita zaidi katika masuala mazima ya fashion. Hivyo mtazamaji wetu, usichoke kuwa nasi, usichoke kutazama video zetu. Katika video zetu utajifunza vitu vingi, hasa katika masuala ya fashion. Kwa hiyo endelea kutazama chaneli yetu. Ili uwe wa kwanza kupata mishono mipya kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Asante.